asifiwe. Praise God. Nashukuru Mungu, nikona nasikia mwili kwa mbaya sana. I thank God because I felt like the body was very weak. Nasikia nguvu inaanza kurudia kidogo kidogo. And now I feel like I'm regaining my strength. And that's why I have not been in church. And now I thank God that He has allowed me to be here again. Amen. Utafasiria tukanasema nini sababu roho wa upambanuzi aingie pia ndani yako. Inasema tutafanya nini na hii dunia yenyewe tuko tunaenda ndani. I'm going to sing a short song that says what am I going to do with this world that we're living in. Yeah. Okay. Toki abuni makina chua. Chua chaminu ba ne bibi. To aki abuni makina chua chua chaminu ba ne bibi. Mute fata ku salvation kipandingi. Wimbo unasema